mtoto mwenye afya ni furaha ya mama. Teremka bibie basi teremka. Mambo. Habari ya leo Joyce? Salama tu. Uko tayari tuende cha mama? Umesahau tena? Sijasahau. Ni vile tu leo najisikia mnyonge na mchovu sana. Na wewe, si umechoka mapema? Nikuulizeje Joyce? Umetembelea kliniki yako kupata tembe za IFAS? Ati IFAS? Ndio. IFAS ni tembe za nyongeza za iron na folic acid. Nilipokuwa na ujauzito huu mtoto wangu Pendo, nilitembelea daktari wangu, akanipatia tembe za IFAS ili kuongeza damu mwilini na pia kuimarisha ujauzito wangu. Hata matunda yako tuyaona haya. Kweli? Na pia tembe za IFAS zinachangia pakubwa kuongezea nguvu mwilini wakati wa ujauzito na kuimarisha afya ya mtoto aliyekuwa tumboni na kuzuia kuzaa mtoto mwenye uzani mdogo. Basi kliniki yangu iko njiani. Situendeni ili nipate kujua mengi kuhusu IFAS. Kapsa. Tukubebe. Unaonaje? Mtanuza kweli? Jiunge na maelfu ya mama wanaozidi kujifungua watoto wenye afya kwa kuimarisha ujauzito wako na tembe za nyongeza za iron na folic acid supplements. IFAS. IFAS zinapatikana katika vituo vya afya vya serikali bila malipo.